Wenyeji wa mji wa Chwele, ikiwa ni katika kaunti ya Bungoma kule, leo walijionea kioja cha bure wakati jamaa mmoja mwenye ambaye mke wake ana wake wawili, mwenye wake wawili kumradhi, alipokamatwa na umati kisha kulazimishwa kukabiliana na kisu cha ngariba, yani kupashwa tohara. Inasemekana kuwa ugomvi wa kinyumbani kati ya jamaa huyo na mkewe wa kwanza ndio chanzo cha mwanamke huyo kumripoti mumewe kwa wazee kutoka jamii ya Wabukusu kuwa hajatairiwa, akifanya njia mojawapo ya kumtia adabu. Mwanahabari Robert Wanyonya anaarifu zaidi kutoka Bungoma. Kwa wenyeji wa eneo hili, siku 40 kwa jamaa huyu mwenye umri wa miaka 39 zilifika leo. Raia waliokuwa wanamnyemelea kwa muda hatimaye wamempata baada ya mkewe kutoa siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu. Inasemekana kuwa jamaa huyu mwenye wake wawili na watoto kadhaa alikuwa akiepa kisu cha ngariba kila mwaka wa sherehe za tohara katika jamii ya Wabukusu. Huyu jamaa alikuwa neighbor wangu. Umseni msao boda. Lakini by the way anajificha akienda kunywa busa, anahepa sana kujua peke yake. Lakini malumbano ya nyumbani kati yake na mkeo wa kwanza yalifungua mlango kwa umma kujua hali yake halisi. Leo wamemfuatilia polepole, wakamshika kule juu, wakamleta tumempeleka mtoni, tukampaka na tumeleta tukatahiri. Mwanamke huyu anaripotiwa kufika mbele ya wazee katika mji wa Chwele na kuwasihi wampashe tohara mumewe. Asubuhi na mapema, umati mkubwa umemnasa kabla ya kuamkia shughuli zake za kila siku, na mara moja wakamsindikiza kwa nyimbo hadi mtoni na kumfanyia tambiko zote za kijana wa kutahiriwa katika jamii ya Wabukusu. Aidha, hatua ya polisi wa GSU kufika katika kituo cha kibiashara cha Chwele wakinuia kumuokoa haikufua dafu kwa kuwa alikuwa tayari amekabiliana kwa kisu cha ngariba. Baada ya sherehe hiyo, jamaa huyo alipewa zawadi mbalimbali ikiwemo pesa kabla ya kukubaliwa kurejea nyumbani ambako anatarajiwa kupewa ushauri wa wazee wa jamii ya Wabukusu ili akubaliwe kutajwa kuwa mtu mzima. Kwa anajifuta leo tumemtahiri. Kilichoanza kama mzozo wa kawaida wa kijamii, hatimaye kimepata suluhu mikononi mwa baraza la wazee wa jamii ya Wabukusu, ambapo mmoja wao amelazimika kukabiliana na kisu cha ngariba. Robert Wanyonyi, KTN Leo.